Yes, bwana, leo ni tarehe 20 au vipi? Mwezi wa 4 kama ambavyo tumekuwa tukizungumza kupitia matangazo yetu mbalimbali. Ni siku ambayo inakwenda kufanyika bonge moja la show au vipi? Ni show ya vichekesho, anasema kwamba stand up comedy ambayo inafanyika hapa home ground. Na tayari wanetu wamekwisha kufika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakiwasha kinoma noma, lakini miongoni mwa washikaji ambao wamefika hapa wa kusmart. Hivi nimetamka sawa hii? Ya, umetamka sawa, japo sio kivile, ile inaitwa wakusmata. Wakusmata. Au hii mwanangu, Katavi ni kwa mara ya kwanza hii? Ya, hii mara ya kwanza naingia Katavi. Yes. How do you feel yani kufika Katavi kwa mara ya kwanza mwanangu? Mandhari yake kwanza umeionaje? Kwanza ni mbali. Yeah. Bwana yani nimekaa mpaka nikasema jamani, tunapoenda wapi, kuzimu au wapi? Kumbe yes, tunakuja nyumbani kwa watu. Japo nilipofika mazingira mazuri, tumepokelewa vizuri, yani wana wa Katavi kidogo hapo hambo. Yeah. Hivyo. Watu wa watu. Noma sana. Lakini vipi leo ndo inapigwa bonge moja la show au vipi? Umejiandaje kuhakikisha kwamba wana Katavi hawajutii kufika pale leo? Nimejiandaa vizuri mwanangu, kwa sababu tumetoka umbali mrefu, tumekuja huku kuchekesha. Sawa bwana, kwa wao wajiandae tu, matumbo yao, mbavu zao wajiandae kufly. Yani wataenjoy, kila mtu aliyekuja hapa amejipanga na yupo vizuri. Oh yeah. Kwa hiyo watu waje kwa wingi. Watu waje kwa wingi hapa. Noma sana. Kwa hiyo tutegemee kwamba inawezekana labda baada ya muda fulani pia utakuja kurejea Katavi kwa mara nyingine tena. Kwa jinsi mazingira yalivyo na tulivyopokelewa huko, lazima turudi tena kwa kweli, kwa sababu nimegundua hii si show ya kwanza kufanyika huko. Kwa mara ya kwanza ndio inafanyika show ya stand up comedy. Basi itabidi tuje kwa wingi, waje tena na baadhi ya makomedian wengine, kwa sababu hapa sisi tumekuja wachache. Kwa hiyo inabidi show ziwe nyingi kama mikoa mingine watu wanavyoenda. Bwana, hongera sana kwa kufika. Naamini tunategemea kwamba balaa litakuwa kubwa sana baadaye. Watachakaa, wataenjoy. Home ground. Bwana, ni home ground ambako bonge moja la show la stand up comedy linafanyika leo hii. Kwa hiyo usipange kukosa wewe ambaye unatazama sasa hivi Maalim Media. Leo hapa home ground ndiko ambako bala lote linakwenda kufanyika. Kwa hiyo unatazama sasa hivi Maalim Media, lakini pia wapo washikaji wengi sana ambao kimsingi tunazungumza nao leo hapa, na wote hawa wanakwenda kuonyesha namna ambavyo wamejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe mwanetu kabisa, yani wewe ndugu yetu wa damu hujutii kabisa kwa kufika. Mwanangu, katika watu ambao mimi nilikuwa nawafuatilia sana ni Chenjeo. Yani imebidi niwe muwazi kwanza. Sure. Nashukuru sana. Na moja kati ya combination yenu ambayo nilikuwa naipenda sana ni ile mtu ndogo ile. Ili ilipotelea wapi? Mtu wa chochote kitu. Unajua sasa hivi unatakiwa ufanye kitu kisha trend, unabidi uache nacho. Unajua watu sasa hivi wako kwenye kuchoka sana. Kwa hiyo unatakiwa kufanya kitu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo huwezi mwaka mzima uko unafanya mtu wa ndogo, mtu wa chochote, na kwa uongo watu wanachoka. Ile ilikuwa kali sana mwanangu. Ni kali ila kwa muda ule, ila sasa hivi haiwezi kuwa kali kama mwanzo. Kwa sasa hivi tumekuja na nyingine kali. Sasa hivi tunakuja na nyingine kali au tushakuja nayo tayari? Zinakuja, soon tu zinakuja. Bado utaenjoy. Mwanangu, umefika Katavi ni kwa mara ngapi umefika hapa? Ni mara yangu ya kwanza hii kufika. Sawa, ngoja. Ataimba. Ni mara yangu ya kwanza kufika Katavi. Vipi lakini fresh umeenjoy? Katavi ni unyama. Katavi ni ameweka fresh. Kila kitu kiko sawa. Steve kalipia, vijana wote tunakaa hotelini, tunaenjoy, tunakula. Hivyo. Kwa hiyo pia Katavi ni sehemu ambayo ni nzuri yenye furaha. Mimi sijai kuwa, yani tangia nimefika hapa, sijai kuwa na ubabaifu wote. Wapo wauni lakini wauni smart. Hivyo Kuna mtu mmoja jana akaniambia bwana Chenjeo naye pia sasa hivi tumekuja naye amegeukia kwenye upande wa stand up comedy, na kwa mara ya kwanza kabisa ata perform siku hii ya leo. Hebu huyu ambaye anatazama sasa hivi kupitia Maalim Media tumwambie umejiandaaje leo? Leo wataenjoy. Watu watacheka. So kwa hiyo watu waje kwa wingi. Wataenjoy. Niko na wanawake zangu kama unavyoona. Warembo. Wananipenda. Wanamuita Chenje. Wananipenda sana. Tupige tiza kidogo ile ngoma yako. Wananiita Chenje. Watasikia huko bwana. Bwana fresh, mambo? Poa, mambo. Uko vizuri? Yes. Kwa mara ya kwanza bila shaka umefika Katavi. Umeonaje mazingira yake? Pazuri, hali ya hewa ni nzuri. Unajua sisi tushazoea Dar. Lakini huku hali ya hewa nzuri, kuna kijani kingi, yani kama Ulaya. Yani kuna wana Katavi alafu na watu wake. Watu wake umewaonaje? Of course watu wake ni wana upendo. Yani jana tumepita tu huko barabarani, yani hatukutegemea kama watu wanatufahamu kiasi hicho. Yani wanatupenda. Yani unajua ile mpaka unatamani kama hivi jamani kweli, yani
hatukutegemea. Of course tulijua kama Katavi kuna watu wanatupenda na wanatufuatilia kwa sababu Steve ni kwao huko pia. Lakini sasa tulivyokuja tumeona ni mara 3 yake tulivyofikiria. Kwa hiyo tunajisikia vizuri na tunafurahi kuwepo hapa. Tunatamani hata tuendelee kuwepo. Yes. Sio mbaya, mnaweza mkaendelea kuwepo tukawatafutia wachumba kama sio mchumba. Mkaenjoy huko fresh kabisa. Au unasemaje? Wachumba hapo. Tunatafutia tu kazi bwana, tumekuja kufanya kazi, tumekuja kuwachekesha, mtaenjoy mbavu zenu. Yani leo muandae mbavu zitauma. Leo kazini kuna kazi. Kazini kuna kazi. Noma sana. Huyu kwanza umejipangaje? Katavi ndo hii na watu wake ndo hawa, na leo kuanzia saa 1 ndipo ambapo balaa linakwenda kufanyika. Watu watacheka, watu wataenjoy. Umejipangaje kwanza? Tumejipanga vizuri kwa kweli. Yani nimeshasema waandae mbavu zao. Mtu akija na mbavu zimekaa hivi zimelegea, ataziacha pale ukumbini. Noma sana. Kwa shughuli ni nzito sana. Bwana noma sana. Bwana mambo vipi? Bwana kwaje kaka? Kwa vizuri? Full kabisa. Unanitesa sana kunyanyua mic lakini sio mbaya, acha niteseke. Sasa wewe kwenye kipindi ambacho sisi tunagombea ule full uko wapi? Inawezekana mimi nilikuwa nafanya mambo mengine. Sasa ndio uvivu wako umekufelisha, sasa hivi unateseka. Endelea kuteseka. Mwanangu, kwa mara ya kwanza inawezekana umefika Katavi. Mazingira yake umeyaonaje? Bwana Katavi mimi ndo mara kwanza kufika, kile mazingira yake yako bomba sana. Yaani kuna hali kaewa fulani hivi, kabaridi so baridi, kajoto so, yani kako smooth. Tumeenjoy. Moja kati ya nilikuwa nazungumza na Chenjeo nikamwambia kwamba moja kati ya clips ambazo kwa mnazifanya mimi nilikuwa nafuatilia sana ni ile idea ya mtu achochote kitu. Ile ilivyotelea wapi wanangu? Ile sisi tulifanyaga tu kuelimisha, sababu mtu achochote kitu. Vijana wengi unakuta mtu ameenda maklabu ya bei ya juu alafu ana 10,000 alafu akaenda kule anakutana kuna mtu tu anakuambia agiza kunywa tu mwana. Kunywa yani kuhusu usafiri. Kwa hiyo tulikuwa tunakumbusha vijana kwamba bwana tusijisahau kuna vitu kama hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunaona tupoelimisha hapo pamefikia mwafaka. Tubidi tufanye content nyingine. Tusije toka tunafanya zaidi watu kwa nyewe vipi tena mbona? Kwamba mna idea tena? Kwa hiyo tumechange. Kwa hiyo leo maandalizi yapoje kuelekea hiyo saa 1 mpaka saa 6 pa? Maandalizi ni makubwa. Tunajiandaa si wengine wa stage play, kuna wengine wa stand up comedy. Kwa hiyo watu wafike kwa wingi. Ambao hujachukua tiketi hakisha na uchukua tiketi. Tufike saa 12 uwe hapa kwa sababu saa 1:30 kinaanza ku happen. Kwa hiyo usifeli kabisa kuhusu kufika hapa. Yaani leo Katavi home ground ndio kina happen. Hakuna sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo chimbo ni moja tu. Aish. Oya, unatazama sasa hivi Mahali Media, nikwambia kwamba chimbo ni moja tu. Leo tunakutana zetu hapa home ground ambapo kinakwenda ku happen. Yaani wanetu wa stand up comedy leo hii wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile stress zako ama yale hangover ama manini leo yanakwenda kuisha yote. Bwana mimi napiga story na wanetu ambao wote wamekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba una enjoy. Oya. Nianzie wapi? Ngoja nianzie kwa manetu hapa. Ngoja nianzie wote mtazungumza. Mambo vipi? Fresh kama kawaida. Fresh? Fresh kabisa. Bwana ndo Katavi baba. Katavi huko home kabisa huko. Home kabisa. Kwani mwanetu wewe ni mtu wapi? Ndo huku. Huku wapi? Kwenu wapi? Yaani huku wapi? Kwetu mimi ni Mpanda Katavi Nsemulwa. Niwapeleke. Kwa Nsemulwa ndio Mama amesema nisimwambie mtu kama nimekuja zaidi yake. Okay. Nsemulwa ndo mau vipi? Huku umetoka mwaka gani kwenda Dar kujitafuta? Huku 22. 22. Kwa mazingira ya Katavi, Mpanda, wapi Nsemulwa huko kwa Lakwachia, Mikocheni ushazurura sana mwana. Kote, yani mimi nimezunguka kote. Okay, sawa. Kuna huyu anakutazama sasa hivi kupitia Mahali Media. Leo ana wish kuja. Nini cha tofauti ambacho atakipata? Sisi tumeshajiandaa kwa ajili ya kuja kuwachekesha. Wenyewe waje tumeshajiandaa, wamebaki wao kujiandaa tu kuja basi. Kwa sababu sisi tumeshajiandaa. Bado wao kujiandaa. Bado wao? Bado wenyewe peke yao. Wewe mambo vipi? Kama kaa. Uko vizuri? Good. Fresh. Inawezekana kuna mtu anakutazama sasa hivi ashakutana sana na clip zako, tunatamani tumkumbushe tunazungumza na nani? Anaitwa Kago Medadostini, mwenyekiti wa wanaume Tanzania Dunia Afrika Mashariki, babake na hiki. Bado mjesema. Bado mjesema. Kwa hiyo na wewe ni kwa mara ya kwanza unafika Katavi au tayari ushakujaga way back? Huko mara ya kwanza ndo nafika. Vipi mwanangu umbali wake? Kipande.
Kipande sana. Yaani kuna muda upo kwenye usafiri unahisi kama umepotea hivi. Yaani tunakutana vibango viko vingi sana. Unaingia Mpanda lakini hujafika Mpanda yenyewe. Tunamaliza tu mapoli. Ndio mwanangu. Sasa hebu tuzungumze na huyu ambaye anakutazama. Leo itakuwaje mzee? Tumejiandaa vizuri kwa sababu umekuja kupata burudani, watu wamesafiri ndio hivyo mbali mrefu na watu wajaja kubahatisha. Watu waje tu enjoy siku leo Pasaka. Waje hapa ground kwenye show ya Steve na Ndaro. Wa enjoy. Leo siku ya kuenjoy, kwani siku kuu umepata bahati sana. Yeah. Noma sana. Sasa mwanetu Nanga, kuna mtu mmoja akasema kwamba ni mzee wa kuharibu michongo ya watu. Yaani kwenye zile clip zako zile mko ni mtu fulani ambaye unavurugia sana michongo. Leo vipi mwanangu, utavurugia au ndio kwanza umejipanga kuhakikisha kwamba watu wanaenjoy? Njia karibu ya kurudi dai kwa hapa. Njia karibu ya kurudi dai? Ipo hapo nyuma. Kama njia karibu ya kurudi dai mimi nitaonyeshwa, nitaharibu show. Ila kama sitaonyeshwa kama vile tulivyokuja ndio safari yenyewe. Na maana ukiharibu hapo unateseka hadi wewe uloharibu. Hapo wote uende kwa utaratibu, show iishe ili mrudi wote salama. Fresh sana. Kwanza na hongera pia, tuzo zilikuwa nyingi sana. Asante sana. You deserve. Asante sana. Ndio kwanza 2025 alafu tupo April. Kwa mwaka 25 tumejipangaje kuhakikisha kwamba tuzo tunazichukua zaidi? Inategemea sasa tuzo zenyewe zitakuwepo. Kama zipo tutachukua mipango tu mzee. Kama tuzo zitaendelea kuwepo tutachukua kwa sababu sisi tunafanya kazi kila siku. Sio unaelewa, sisi tunafanya kazi kila siku, hatuna kazi zingine. Mimi sio fundi ujenzi, wala sokonda daladala. Mimi ni comedian. Kwa hiyo kazi naifanya kila siku, kwa hiyo kila siku naamini na kuwa bora zaidi na na deserve kuchukua tuzo nyingi zaidi. Sure mwanangu. Maandalizi lakini yapoje kuelekea leo kwa huyu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Maalim Media? Maandalizi yako vizuri. Maandalizi yako vizuri kama unavyoona, kila muda unavyozidi kwenda vitu vinazidi kuongezeka. Watu wanamalizia setup ya mwisho, vijana wako tayari hapo kwa ajili ya Yesu ya mwisho ili watu wa ukabidhi ukumbi kwa ajili ya saa 1 kienda kunuka. Kwa hiyo tunachohitaji tu watu wafike mapema kwa sababu vijana wamejipanga na kama unavyoona squad yote imeenea. Hajabaki mtu, sio unaelewa. Squad nzima iko full hapa, ni wao tu kuhakikisha bandama zao ziko sawa, waje wacheke. Bwana Fresh, mimi naendelea kuzungumza na ndugu zetu ambao wamekuja leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wana enjoy kinanuka sana leo hii hapa home ground. Bwana mambo vipi? Uko vizuri? Niko fresh sana. For the first time bila shaka unafika Katavi. How do you feel? Kikweli I feel good kwa sababu ni sehemu fulani ambayo I don't know how to put it, ila ni sehemu fulani ambayo watu wana upendo sana. Yes. So najisikia poa sana. Inawezekana ulishangaa sana, mbona tunatembea umbali mrefu hatufiki hiyo sehemu alikotokea Steve ndo huku bwana, karibuni sana. Kikweli ni mbali. Yaani ni mbali. Ana haki ya kufanikiwa Steven Moses. Ina maana kwamba ametumwa pesa, yani katoka huku kweli kaenda mjini kutafuta hela. Huku ni mbali. Anyway, maandalizi yapoje sasa kuhakikisha kwamba huyu mwana Katavi leo hii anapata kile ambacho anakuwa amekilipia? Kiukweli mpaka sasa hivi maandalizi ni mazuri sana, kila kitu kipo poa. Tumejiandaa vyema, timu nzima Steve Musi ipo hapa kama unavyoona. Na kila kitu kitakuwa poa. Bwana Fresh, karibuni sana Katavi. Asante, wajiandae tu. Yaani kama alivyosema Steven jana, yani wawai kukata tiketi. Na wakikosa huko walipoelekezwa mlangoni tiketi zitakuwepo. Na tiketi zimebaki chache sana. Yes, kwa waandae pia bandama zao tu. Hongereni, tunasubiri hiyo baadaye ambapo kinakwenda kuhappen. Mwanetu ni all the way kutoka Kigoma. Kigoma Tanzania. Na viunga vyake. Lakini Kigoma na Katavi si mbali sana. Kigoma na Katavi yawezekana kwa sababu wote nasikia tunashare ziwa Tanganyika. Kwa hiyo ni majirani na hisi. Tunashare ziwa. Noma sana. Kwa hiyo hujafika Katavi ndio kwa mara ya kwanza? Hii ndio kwa mara ya kwanza nimefika Katavi. Noma sana, lakini vipi mazingira yake umepokeaje wewe kufika Katavi? Kwanza nimefurahi kwa sababu kama unapata nafasi ya kufika sehemu mpya na Mungu amekuwezesha, kuna vingi unajifunza kuanzia kwenye safari unakuja, lakini pia unakutana na watu ambao kisingekuwa tukio fulani pengine msingekutana kirahisi hivyo. So mnakutana, mna share baadhi ya experience ambao mlikuwa mna namba mnabadilishana. So inakuwa ni sehemu kama ya tour, pia una refresh. Unajua sometimes inachosha, makelele kibao, mambo yani ni vile vile hivyo.
Bwana, vipi maandalizi yapoje sasa kuhakikisha kwamba leo inakuwa ni leo kweli kweli shekhe? Maandalizi ni makubwa, yani mpaka tumeshafika hapo. Kimwona mtu yupo Katavi maana yake aishajiandaa, ndio maana ameamua kuja. Yani hakuna mtu ambaye amekuja kujiandaa hapa. Tumeshajiandaa vya kutosha. Nadhani na wanakatavi wanafahamu uwezo wetu kwa sababu mpaka wanatufahamu sisi, maana yake kuna kazi tunazifanya na wamezikubali. Kwa mwisho wa siku tunachokuja kuambia ni kwamba kile walichokuwa wanakiona kwenye TV, kile walichokuwa wanakiona kwenye simu, kwenye mitandao ya kijamii, wanakuja kuona zaidi ya pale live kwa kiingilio kidogo kabisa. Kwa huyu ambaye anatutazama sasa hivi hajachukua tiketi, tumwambie kwamba wahi, kwa sababu leo kuna balaa zito ambalo linafanyika hapa home ground. Wanetu kutoka Bongo DSM wamekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe una enjoy. Yani wewe zile stress zako sio za vikoba za nini za mapenzi zote zinaisha hapa leo. Bwana, karibuni sana. Shukrani sana mzee wangu. Naomba sana. Na ngoja nipige soli na wana pia hapa. Bwana, pole sana. Mimi ndo natakiwa kusema pole kwa sababu mimi ndo nimekukanyaga bwana. No sweat, haina mbaya, inakuwa vizuri, fresh kabisa. Karibu sana Katavi. Bwana, Katavi ni sehemu nzuri sana. Yeah. Nilikuwa nakusikia kwenye gari unazungumza, si ni wewe kwamba ushakuja sana. Nishakujaga sana miaka 3 iliyopita. Kuja sana huku. Misha gani mwanetu? Actually mke wangu alianzia kazi huku. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa kila baada ya muda fulani kwa miaka 2 nilikuwa nalazimika kuja hapo. Kwenye interval fulani ya miezi 2, 3. Tunashukuru Mungu. Kwa hiyo maandalizi leo bila shaka huyu ambaye anatazama fresh kabisa. Safi kabisa. Sema tu, yani tuko vizuri. Karibuni sana. Shukrani sana mzee. Bwana, mambo vipi? Safi kabisa. Uko vizuri? Fresh kabisa. Karibu sana Katavi. Asante sana. Nishafika. Hivi Katavi ni mara yako ngapi mwanangu? Hii ni mara yangu ya kwanza. Mara yangu ya kwanza kabisa na I hope nita deliver kitu ambacho wata enjoy sana. Kwa hiyo mwanangu umejipanga kuhakikisha kwamba huyu leo mtazamaji wetu ana enjoy vibaya mno. Lazima niwashe moto. Wanaojua moto wangu. Wanaojua. Sio kitoto. Bwana, hongera sana. Mashabiki zako wako wengi sana. Asante sana. Karibuni sana. Join. Tutakiwasha hapa. Andaeni mbavu. Bwana, sio kitoto. Leo wanetu wanatuambia namna ambavyo wamejipanga. Vipi? Unyama? Uko vizuri? Niko poa ndugu yangu. Mwanangu, una enjoy Katavi au ndo vile tutafanyaje sasa? Hali ya hewa of course inashawishi. Yani hali ya hewa nzuri, ni mazingira mazuri. Hata hapa sehemu tulipofikia ni pazuri kiukweli Katavi. Alafu njiani tumepita bwana, vibe kubwa sana. Jana tumepita njiani umo vibe kubwa sana. Wana Katavi vibe kubwa mno. Wana show love. Wana show love kinoma yani. Kwa hiyo mpaka sasa vipi maandalizi yapoje? Kwa sababu baadaye saa 1 ndipo ambapo show inakwenda kufanyika mpaka saa 6 usiku mnene sana. Maandalizi yapoje? Kwa upande wetu maandalizi yako 100%. 101 tunaweza tukasema. Yani hiyo safari mtu mpaka unaanza safari kufika hapa. Malaki watu wamejipanga, maandalizi yapo kwa 100%. Sasa wana Katavi wao ni kujitokeza tu, muda unapowadia basi wasogee kwa pamoja tuweze kusherehekea hii siku ya leo ya bwana Steve Nandaro. Noma sana. Bwana wana mimi napiga nao story. Shwari kama kaa. Tuje na Tundaro au tukatu kwenye Ndaro? Utakapojisikia tu ndugu yangu. So watu yani upo na Tunda lakini pia Whozu ni mwanao fresh kabisa. Kibongo bongo hiyo kwa baadhi ya washikaji na kwa ngumu sana mtu kuwa marafiki na mtu ambaye umemchukulia mtuwe. Noma sana mwanangu. Umetumia kauli nzuri kwa baadhi, sio wote. Kwa sisi ambao wengine ambao sio wao baadhi. Ambao kwenye baadhi. Kenya mwezi tu mbona hamna noma. For the first time bila shaka unafika Katavi. Kweli. Vipi mwanangu, mazingira yake yakoje? Fresh kabisa, mazingira tumeenjoy, watu wana vibe, watu wana love, wanakuonyesha kama wanakupenda. Kwa hiyo niseme tu Katavi nimeyapapenda sana. Ni mbali kweli lakini upendo kwa karibu. Hivi karibuni pia mmepiga bonge moja la show kule Chunya. Inawezekana hii ikawa zaidi ya ile Chunya? Yes, naomba iwe hivyo. Yani Katavi afanye kitu kubwa kuliko Chunya kwa sababu Katavi wenyewe ndio sehemu ambapo mwanetu amezaliwa, bwana Steve. Kwa hiyo na feel kama tumekuja kumsupport mwanetu nyumbani na mimi hapa feel kama ni nyumbani sababu Steve ni mtu wangu karibu sana. Kwa hiyo mwanao sana. Na feel iwe noma zaidi hata Chunya. Bwana fresh sana na karibuni tena. Asante sana bwana. Bwana, hii ni maandalizi ya show ambayo inafanyika baadaye hapa home ground. Wanetu kutoka Bongo DSM wa stand up comedy vichekesho leo wanakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwanza una enjoy, lakini pia zile stress zote ambazo uko nazo, inawezekana ni stress za mapenzi, inawezekana pia ni stress za hapa na pale, lakini leo zote zinakwenda kuisha. Endelea kutazama Mali Media kwa update zaidi. My name is Benny G, yule boy
Ai, enjoy.